Zamani palikuwa kijana, palikuwa nani? Kijana, palikuwa nani? Kijana. Good. Huyo kijana alikuwa mrefu, alikuwa aje? Mrefu. Alikuwa aje? Mrefu. Good. Huyo kijana akaenda hoteli, akaenda wapi? Hoteli. Akaenda wapi? Hoteli. Good. Huyo kijana akaitisha madondo, akaitisha nini? Madondo. Akaitisha nini? Madondo. Good. Huyo kijana akaitisha chapo. Chapo. Nini? Chapo. Kaitisha nini? Chapo. Good. Huyo kijana alikuwa ni Sam. Ah!